polisi mpaka wakuje watufukuze ndio tunatoka. Sasa tunajaribu kusema kuandamana bila tia gasi maandamano. Mpaka warusi ndio tutatoka. Hata governor aseme tuende, atuendi. Hiyo tia gasi imenunuliwa na ushuru yetu. Tumelipa ushuru na ushuru lazima inunue tia gasi. Na kama imenunua tia gasi lazima turushiwe. Hii maandamano haiko successful. So as far as we are concerned kama watu ya Kisumu, tunajua kwamba maandamano must be finished by a tear gas.